Ναι, το λαγκύρι. Λίμπα. Φανιά. Α. Chukua hii. Ingia kwa lab alafu atakwambia kile utafanya. Toli minji. Kuna unasikia shida zingine ukimeza? Sema ukweli, kutoka siku mbili tatu hii video nimekudoa vitu gumugumu, mutra, vichwa za buzi nimeshindwa kumeza, ndio nikajua we hapa kuna shida hapa. Naishi wapi? Hapo chini. So wewe daktari, hii gojwa ni kama Ebola hivi. Asante sana. Yes, nimekuja.